Haleluya. Mtazamaji wangu, na kusalimu katika jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kukaribisha tena katika channel hii, channel ya Wilberforce Etuku TV. Ya kwamba hii channel ni channel ambayo inakuletea neno la Bwana, mafunzo ya kukutia moyo, na hata ya kwamba kumulika zile tabia ya kwamba ambazo hazileti utukufu wa Bwana na zinafanyika katika jamii zetu. Kwa hivyo natumai ya kwamba uko mzima, natumai ya kwamba Mwenyezi Mungu amekupa afya na uzima, na hata uko na kila sababu cha kumwambia Bwana ni asante. Manake ya kwamba ukitafakari, kuna watu wako pale hospitali, wengine wako pale ya kwamba wamewekwa katika mipira za kualisha, wengine ya kwamba wako kwa oxygen. Lakini wewe ambao unanitazama wakati kama huu, uko mzima, mwambie Bwana ni asante. Huenda unanitazama na uko hospitalini, unashindwa utaanzia wapi, unashindwa hii ugonjwa itakuwa namna gani. Ya kwamba nimekuja kukupa neno la tumaini, ya kwamba wewe zidi kupaza sauti yako. Wacha hili neno ya kwamba linapokuja kwako, ya kwamba likaweze kukutia moyo, likaweze ya kwamba kukusaidia, na ya kwamba uweze kuinua kiwango cha imani na ukaende mbele za Bwana na uambie Mungu atende jambo kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya hiyo biashara yako, kwa ajili ya hiyo ndoa yako, na hata kwa ajili ya jamii yenu. Ya kwamba wapendwa, kila ambacho nimekuja kuambia, ya kwamba umuhimu wa maombi, ya kwamba maombi yako na nguvu. Maombi yanaweza sababisha kile kitu ambacho hakingeweza kufanyika, ya kwamba hakingeweza kutimia, kikaweze kutimia. Katika maombi, maombi yanaweza kusababisha ya kwamba wale maadui ambao wamekuwa wakikuinukia, ya kwamba wakaweze kunyamazisha vinywa vyao. Na hii itafanyika kupitia maombi. Kwa hivyo ninakuomba mahali popote ambapo unanitazamia, ya kwamba tuwe watu wa maombi, ya kwamba tuwe na habit ya kuomba. Na ya kwamba saa zingine maombi ya mtu mmoja haitoshi, ya kwamba umuhimu wa kukongamana pamoja mnapoomba, umuhimu wa kukua na umoja, kukua na unity katika maombi, katika kutafuta uso wa Bwana, katika ya kwamba kufanya kazi ya huduma, kukua na umoja, kukua na unity. Wapendwa, umoja ni kitu cha maana, umoja ni nguvu. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hivyo ni vyema mahali pale ambapo unashiriki ama unanitazama, na ya kwamba huwa unasema mimi sitaenda kanisa, sijui nitaombea nyumbani, sijui nini, ni sawa, because Mungu anasikia maombi ya kila mtu mahali popote. Lakini kila ambacho nimekuja kukuambia ni umuhimu wa kukua na umoja katika maombi. Na unapotazama katika kitabu cha Matendo ya Mitume pale 12 kuanzia moja ukitaramuka, utapata ya kwamba Herode, mfalme Herode, ya kwamba kuna yale mambo ambayo alikuwa ameanza kufanyia watumishi wa Mungu, na ya kwamba alipokuwa ameshamuua Yakobo, ya kwamba akamkamata Petro, akamweka pale gerezani, na ya kwamba ikawa ya kwamba akamfungia na akamwekea security kali. Diposa ya kwamba wakati ambapo sherehe itaisha, ili ya kwamba akaweze kumuua. Lakini wakati ambapo kanisa lilisikia habari ile, ya kwamba watu wakaweza kukongamana pamoja, wakaanza kumulilia Mungu, wakaanza kumulilia Mungu kwa sababu ya kwamba ya Petero. Na ya kwamba mpendwa, na kuhakikishia ya kwamba neno la Bwana linasema waliendelea kuomba, naye Mungu akatuma malaika wake, akaenda akamfungua Petero zile minyororo na akamuondoa mahali pale. Kwa hivyo hata wewe ambao unanitazama, huenda kuna vifungu ambavyo umefungwa, because Petero katika maisha yako ni shetani. Petero katika hiyo ndoa yako ni shetani. Petero katika hiyo kazi ambayo unafanya ni shetani. Na ya kwamba shetani anatumia mtu yoyote. Shetani anaweza kutumia wale ambao mnafanya kazi na wao.
Shetani anaweza kupitia kwa bosi yako, na ya kwamba inakupasa ya kwamba wapendwe tukaweze kukongamana pamoja, wakati ambapo mwenzetu anapitia mapito, ya kwamba ndoa ya mwenzetu yameanguka, ya kwamba tusifurahie. Usiseme ya kwamba sio yako, hapana. Inakupasa ya kwamba uchukue mzigo ule, ya kwamba tuinuke kama kanisa, tuombee mtu, ombea mwenzako. Wapendwa, kama kanisa lingesema ya kwamba Petero mwenyewe ajiombee, wapendwa, Petero angeuliwa na Herode. Lakini kanisa lilinuka, likaenda mbele za Bwana kwa ajili ya Petero. Na Bwana kupitia yale maombi ambalo kanisa liliomba, Mungu aliweza kumtuma malaika, akaweza kufungua Petero zile minyororo alizokuwa amefungwa, na ya kwamba hata wale maskari hawakusikia, na yule malaika, neno linasema, ndiye alimuongoza Petero kwa ile lango ambalo angepitia. Na ya kwamba lile lango lilipo, ya kwamba walipofikia lile lango, na lilikuwa la machuma, likaweza kufunguka lenyewe. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji wangu, yale mapito ambayo unapitia, hiyo umasikini ambayo inakusumbua, miaka nenda miaka rudi, watu wamekuchekelea, hiyo jamii yenu watu wameichekelea, hiyo kanisa yenu watu wameichekelea kwa ajili ya umasikini, ninakuja kwenu kuambia ya kwamba munapaswa kuinuka, munapaswa kuinua kiwango katika hilo kanisa, ya kwamba muombe Bwana akaweze kutenda jambo kwa ajili ya hilo kanisa. Bwana akaweze kutenda jambo kwa ajili ya huyo ndugu ambaye ya kwamba ako pale kanisani. Umasikini, shetani anapitia kwa umasikini, anamnyanyasa. Ya kwamba kanisa inukeni, ya kwamba muinue kiwango, ili ya kwamba muombe huyo jamaa, roho ya umasikini ikaweze kuondoka. Wewe mapasta ambao mnanitazama, huenda mko na kikundi cha maombezi, na ya kwamba unaona ya kwamba kuna baadhi wenu ambaye ni pasta mmoja wenu, shetani amemnyanyasa, hali ya umaskini, hana kazi, anateseka, kanisa limefungwa. Ni nyinyi kuinua kiwango cha imani, muende mbele za Bwana, mulie kwa ajili ya huyo jamaa, naye Bwana ataweza kumfungua katika hizo minyororo ambazo shetani amemfunga ndani. Kwa hivyo, haijalishi ni minyororo gani umefungwa ndani na shetani. Haijalishi ni minyororo ipi ambayo jirani yako amefungwa na shetani. Lakini munaweza kuinua kiwango cha maombi katika familia yenu. Huenda uko na ndugu, uko na dada, wamefungwa na muovu shetani. Ya kwamba inawapasa, enda mshikane mikono katika hiyo jamii, muombe kwa ajili ya hilo tatizo. Wapendwa, tusikate tamaa. Wapendwa, tuinuke katika hizo mboma ambazo tunaishi, katika hiyo ndoa. Wewe ni baba, uko na familia, uko na bibi, uko na watoto. Shetani amekunyanyasa katika umaskini, unapotazama unashindwa utaanzia wapi. Enda shikana mikono na bibi yako na watoto, muombe mbele za Bwana, naye Mungu kuna jambo atatenda kwa ajili ya hiyo ndoa, atatenda kwa ajili ya hiyo familia yenu. Kila wakati mnavurugana, wewe ni mtumishi wa Mungu, unashindwa utaanzia wapi, ndoa yako haina amani, enda keti chini na mke wako, msuluhishe hili tatizo, muende mbele za Bwana kwa umoja. Katika maombi ya umoja yako na nguvu, umoja uko na nguvu. Mnapoomba mkiwa na umoja, Bwana kuna jambo atatenda. Kwa hivyo, kupitia maombi Petero aliweza kufanya nini? Kuondolewa pale na akakombolewa kutoka pale, because Herode alikuwa amepanga kumuondoa baada ya Pasaka, amuondoe nje na amuue vile ambavyo alikuwa amemuua Yakobo, lakini hakufaulu because kanisa liliinuka. Kwa hivyo, mtazamaji wangu, chochote ile hali ambayo unapitia, tafuta kundi la waombezi, mshikane mikono, muombe kwa ajili ya hilo tatizo, naye Bwana kuna jambo ataweza kutenda kwa ajili ya ndoa yako, maisha yako, familia yako, hiyo kanisa. Tafadhali zidi kusubscribe, share hizi video, ili ya kwamba watu wengi pia wakaweze kupata hii ujumbe. Wacha Bwana akazidi kukubariki na akutende mema. Be blessed. Shalom, shalom. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Unity is power. Kidole kimoja hakiui chawa. Hiki na hiki
zikishikana zitaua chawa. Lakini hiki kimoja hakiwezi kuua chawa. Umoja ni nguvu. Bwana akubariki, Mwenyezi Mungu akubariki, akutende mema. Hiyo kazi yako ambayo unapitia mapito, Bwana anaenda kutenda jambo. Wacha ukaweze kubarikiwa na Bwana akutende mema. Shalom, shalom.